Mimi na mpinzani wangu tunakaribiana bako kwa bako. In fact, mimi nina mshindia kidogo tu. Na kwa vile supporters wetu ni very strong na wana emotional. Wacha supporters wangu wapige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Na supporters wa mpinzani wangu wapige kura tarehe 8 mwezi wa 9. Hii ni kuzuia tukutane kwa kituo cha kura. Kwa hivyo supporters wangu tarehe 9 mwezi wa 8 na supporters wa mpinzani wangu tarehe 8 mwezi wa 9.